Hebu pata kuelewa, yule mtu aliyepata kuja wewe kuelekeza jambo na ukamjibu vibaya, yule mtu mimi nilimtuma. Na kama ulikuwa unajua masiala au la anatania mwana utani, huu sio utani. Hili ni jambo ambalo liko siliazi na mifumo na desturi ya familia yetu. Lengo na madhumuni ya sisi kutaka wewe ni kulisi, sio kwamba kwa nia mbaya au kusema kuna ubaya mimi nataka kufanya au kusema kuna tatizo mimi nimeliona au nataka nifanye kitu fulani au kwa matamanio, bali hii ni desturi yetu. Ndugu yetu alipofariki kakuacha wewe, pia kaacha na mtoto. Ukiachana na mtoto kaacha mali, kaacha nyumba kama hivi. Leo hii itoke wewe unafanya vitu vya kijinga, unakaa ujane na unafanya vitu na watu wengine, sisi kama familia tutaweza kufurahika. Kwa hiyo kwa kuendeleza ukoo uendelee kukaa kwenye amani, mimi ndo najua matatizo ya ndugu yangu, mimi ndo najua nini ya mtoto wetu anataka, mimi ndo najua wewe unataka nini. Kwa hiyo huduma uiendelee, basi wewe inabidi mimi ndo nikulisi kama alivyozungumza yule mtu aliyemtuma. Labda tu nikuambie, mimi taarifa nilizipata, lakini hiko kitu binafsi yangu mimi sikiwezi. Ukitoa tu hicho kitu, nadhani unajua nini maana ya mapenzi. Wewe unilisi mimi na hiyo tabia yako ya kutembea na vitoto vya 2000, lini utakuja kuviacha? Hicho kitu mimi sikiwezi. Leo umekuja kunithibitishia, lakini na mimi nakuthibitishia wewe, mimi siwezi kulala na wewe, ni shemeji yangu. Itabaki pale pale, wewe ni shemeji yangu. Siwezi kulala kitanda kimoja na wewe. Hebu kwanza nikueleweshe tena jambo. Ujue binadamu yoyote lazima awe na ubongo wa pande tatu. Maana ukiukosa ubongo mmoja katika hizo ubongo tatu lazima uwe na matatizo. Uenda kichwa chako kuna vitu haviko sawa na unashindwa kutuelewa. Sisi hatufanyi sababu ya mapenzi hapa. Sisi tunafanya kwa kutetea haki na mali za ndugu zetu na kutetea na damu ya ndugu yetu isije kachanganya. Na pia nafanya hivi ili nije kulea familia ya ndugu yangu. Na hata hao unaoona nyuma nao wamelisiwa. Sasa wewe kama hutaki kufuata sheria za familia, au hutaki kufuata sheria za ukoo wetu sisi, basi chaguo lako ni moja tu. Kuondoka wewe kama wewe. Hapa hutaweza kuondoka na mali za maleo. Hutaweza kuondoka na kitu chochote cha maleo. Na pia hata familia ni mtu mwanao inabidi umwachie hapa uweze kuondoka na damu yetu. Hapo unaruhusiwa. Maana sisi hatupasi kulazimisha mtu. Sisi hatukulazimishi, bali tunafanya kwa kufuata sheria zetu sisi. Hautaki utaondoka wewe kama ulivyo. Kila kitu kinachomhusu marehemu unakiacha hapo. Hiko kitu sio shida zangu. Mali zinatafutwa. Cha kwanza furaha ndani ya moyo wangu. Nitaacha kila kitu, lakini pia kuhusu mtoto siwezi kumwacha. Kula. Nakula mbona? Mbona ndegea? Mbona nakula? Kwa kula umeshiba moshi. Mbona wake kauli zenu? Shiba moshi. Nafinya. Kuna nafasi ya kula? Niko vizuri. Naweza kula baba. Wewe ndio leo usika katika kifo cha baba mkubwa. Najipa imani pengine zamu yangu kesho. O dunia, simama nishuke, yamezidia mengine. Wewe umezipata wapi hizo habari? Nimesikia mtani watoto zangu ananiambia mimi mtoto wa muuaji. Kwa hiyo sasa unaamua kumtuma mtoto aje kuniambia haya maneno, aje kuropoka ujinga mbele yangu. Mimi nihusike na mauaji ya kifo cha kakaangu, mimi nimuue kakaangu, nimuue mimi. Lakini kwani umemsikia mtoto ametaja jina langu hapa? Wewe hizo bani nimekwambia mimi? Kwa nini unanipenda kunihukumu kila siku kwa nini? Inabidi ukubaliane na kuolewa. Sababu sisi hatuwezi kuruhusu damu yetu ikaondoka. Kuondoka eneo hili damu yetu sisi hiyo abadani asilani hatuwezi kuruhusu. Kwa hiyo wewe unabidi ukubali sisi tukulisi. Wewe ni kulisi mimi, tuishi hapa kama mke na mume, na pia nilishakuelekeza awali. Nilishaanza kukupanga kisaikolojia kwamba hapa utoishi peke yako. Basi huyo mtu ambaye utaishi naye ni mimi.
Na hichi kwetu sisi ndio kilio chetu sisi wote. Unapotuona ni familia yetu, lazima tuwe tunatetea haki za ndugu zetu. Hatuwezi kuacha mwanamke aliyekuoa wewe kwa gharama ndugu yetu leo hii ukaonekana unatoka na watu wengine, wanailamba watu wengine. Kitu kama hicho hakiwezekani. Sheria ni moja tu, hautaki unaondoka kama ulivyofika hapa. Kila kitu unakiacha hapo, hadi nguo alizokununulia marehemu unaziacha hapo. Utaondoka kama ulivyofika, na kama haulitaki hilo basi ukubali kuolewa. Hakuna kipingamizi hapo. Kwa kweli hii ni dunia. Yaani unaona mazuri yako wewe tu au unaona mabaya ya mimi tu kulikataa hili. Na wewe hata kutembea na vile vitoto. Yaani hilo sio kwangu mimi, hata kama ukaja kuoa mwanamke mwingine. Hiyo sio tabia nzuri shemeji, hilo mimi nakwambia. Jambo la mimi kutembea na watoto wadogo wewe alikuhusu. Yaani jambo la mimi kutembea na watoto wadogo alikuhusu. Sababu mimi nataka nikulisi wewe, sio kimapenzi. Sio kwamba nimevutiwa na wewe ulivyo, kwamba eti nimekutamani sana au nilikuwa namuonea wivu ndugu yangu, hapana. Na lisi tokana na desturi na mila zetu zilivyo, kwamba lazima tufanye hiki kitu kwa kuokoa mali za ndugu yetu na kuokoa damu ya ndugu yetu ili siende mbali. Lakini sio kwa mapenzi. Sasa kutembea mimi na watoto wadogo hivyo vitu wao havikuhusu. Jambo ni moja, ukubali kulisiwa au uondoke kama ulivyofika. Yaani unaondoka wewe tu hapo, unaacha kila kitu kilichopo. Tumeshamaliza hapo. No reform, no election. Ndio kama nilivyokuelekeza. Lazima ufuate tulichokipanga sisi. Umefika kwenye mji wa watu, basi ufuate watu wanavyotaka. Hizi ni sheria zetu, sio uwezo ukazipingisha hata siku moja. Lazima ni ilakatue. Ukubali ukatae. Haiwezekani ndugu yetu atumie mali mingi kuoa hapo kaolewa na watu wengine huko. Umetawala ushirikina na mengine nisoyafahamu. Hata sola inakosa nuru, yani inafifia. Mwanamke ana akili wewe. Inafikia wakati sasa unaamua kuropoka maneno, unaamua kumzungumzia mtoto. Yaani mtoto aje kuniambia hizi kauli. Kama mimi ni muuaji. Nimemuua kakaangu. Lakini mimi siwezi sababu yao kunilaumu kwa sababu mimi sihusiki chochote, mimi sijui chochote, ni maneno ambayo watu wanaongea mtaani, mtoto huyu anayasikia. Kwa nini unapenda kunihukumu mimi muda wote? Naomba nikuulize kitu kimoja. Kuna siku nimesha utafauti wote huyu mtoto. Sio namlea kama mwanangu. Sio namfanya kama wa kwangu. Kipi kibaya ambacho nimekuonesha huyu mtoto? Japokuwa nimemkuta. Kuna ubaya wote nimeufanya? Au hizi ndo zile fadhila ambazo ninazolipwa kwa sasa? Kwa kweli nimemchokoza punda, mateke ni haki yangu. Lakini wewe unapenda kunihukumu muda wote. Kwa hiyo huyu sasa maana ayasikie mtaani, sio kwako. Wow. Na wewe na hizo habari umezitoa wapi? Nasikia mtaani. Sasa kwa nini unakuja moja kwa moja unapita kuropoka? Lakini siku nyingine ukisikia neno lolote njoo niambie mimi kwanza, usimwambie mtu yoyote. Unalopokaje hivyo? Nimekufunza hivyo mimi wewe? Nimekufunza kuropoka mimi? Au unataka kuletea matatizo sasa hizi? Unipendi, si ndio? Mama. Mimi naona kabisa hii ndoa haijawa kama ya furaha katika maisha yangu. Ndio. Mama, hii ndoa mimi inanipa wakati mgumu sana. Hasa baada ya mume wangu kufariki. Mama, kitu ambacho kinaendelea katika hii ndoa, shemeji Likulama amekuja kuniambia kwamba yeye inabidi anilisi mimi. Hicho kitu mama, katika jamii, hata mimi mwenyewe binafsi, hicho kitu hakipo. Kilikuwa enzi hizo, sio saa hizi mama. Mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi, hichi kitu sikiwezi mama yangu. Na nimeamua kuja kukuambia wewe. Nahisi kabisa na nina imani kwamba utaweza kunisaidia ili jambo mimi niepuke nalo. Swala la kurithiwa halijapitwa na wakati. Inategemea maamuzi ya familia. Na familia sisi ndio utaratibu wetu. Wewe kurithiwa na shemeji yako ni lazima. Mwenzako, mke mwenzako umemwona? Anakaa hapa nyumbani kwa sababu alisharithiwa. Kwa hiyo na wewe kurithiwa ni lazima. Ukiona kwamba umeshindwa kurithiwa,
Mtoto na mali ya marehemu inabaki hapa nyumbani. Sisi tutalea mtoto wetu, wewe utakuwa huru bila shida. Mama, jaribu kunionea huruma. Sawa, ni tamaduni zenu, lakini ilikuwa zamani mama, na sio mimi tu, sasa hivi mpaka watu nje wanalikataza hili jambo. Hayo mambo yalipitwa na wakati mama, mtu aamke kidogo. Sisi tumeamka na ndio maana tumeona kwamba familia yetu hatutaki tuiumbishe. Tuna malezi makubwa tu, tunalea watoto wetu, tunawalea, damu yetu tunaitunza, na wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Malezi gani utakayopata mtoto kwa ndugu ninavyoona? Kuna mapendo sana ya kulea watoto. Lakini mama. Lakini nini? Shafanya mengi mengine. Yule mtu ambaye nilikuelekeza kwamba aje kwako mtafsirie ile ndoto yuko njiani, anakuja hapo kwako. Sawa, haina tatizo. Shemeji, unanipita? Nimekuacha unakula pale au kuna ugomvi? Hivyo mjana unanitafutia nini mimi? Kitu gani ambacho unachokitaka kwangu? Usichokijua kwamba sitaki mazoea na wewe. Na nishakukataa siku nyingi sana. Alafu sijizime data. Ubongo wangu bado unafanya kazi sana. Nakumbuka yote matukio yako ambayo umeyafanya. Shemeji bwana. Au umechukia ile swala la mwanao kuja kuambia kwamba wewe umemuua kakako? Si ndio? Kumbe wewe ndio umeropoka ulopuzi kwa mtoto. Wewe mjane wewe. Wewe mjane wewe. Wewe kuna kitu unakitafuta kwangu. Sasa nisikilize. Kama wewe unayajua yangu na mimi najua yako. Nyamaza, ni nyamazi. Sikiliza mambo kitu kimoja. Wewe mjane unataka kujua upande wangu wa pili. I say, shahidi Mungu, utakuja kujua huo upande. Yaani utakuja kujua kabisa huo upande. Unaninawa sana wewe. Unanifuata katika anga zangu. Utaingia kwenye 18 na kutia kofi moja mbaya sana. Nisikilize. Wewe unacheza na mimi ninacheza. Tumetofautiana uwanja tu na untishi kwa lolote. Labda tuseme fitina ama chuki za wanadamu. Mungu nione na mimi shachoka kuzima. Huyu atakuja kunisumbua. Usikumwa. Wewe. Hata sola inakosa nuru, yani nafifia. Kama kulia tunalia sote, ila maumivu tofauti. Nikidondoka niokote, Baba niokote. Kilio, kilio, oh kilio, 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 mama, oh kilio. Wifi, mimi nashukuru umefika hapa. Na jambo ambalo limenifanya nikuite wifi, mimi shemeji ananiambia kwamba inabidi anilisi. Kitu ambacho sikiwezi. Sio mimi tu, hata jamii unadhani watafikiriaje? Shemeji ambaye nilikuwa na muheshimu na muamini kama ndugu wa mume wangu, leo nilale naye kitanda kimoja, nikutane naye kimwili, wifi kweli? Hiki kitu kwangu mimi, hapana wifi, mimi sikiwezi. Na sio mimi tu, hizi mila zilikuwa henzi hizo. Saizi kila mtu anapinga. Yaani huu ni unyanyasaji, kitu ambacho mimi sikiwezi. Na mpaka saizi nimegundua kwamba wewe peke yako katika ile familia ndio una tabia za peke yako na una msimamo na unajua vizuri jinsi ya kuongea na kaka zako. Nakuomba wifi yangu nishike mkono. Sawa, nimekuelewa wifi yangu. Nisaidie wifi. Kwanza pole sana wifi yangu. Asante. Lakini pia nimekuelewa vizuri sana. Lakini je,
huu moto ulikuwa nao na msimamo huu ulikuwa nao sasa hivi, utakuwa na msimamo huu mpaka pale mimi nitakapomaliza jambo langu? Ndiyo wifi, mimi siwezi. Wenzio unaona wote walikuwa na moto kama wako kwa mara ya kwanza, ila baadaye walinikatisha tamaa na kunivunjisha moyo pale tu nilipoanza kuwasaidia na kukubaliana na shemeji zao. Je, hautafanya hivyo? Yaani swali la kuniuliza tena mimi wifi. Yaani mimi siwezi, nitapinga, siwezi mimi kukubali. Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kila ninaloliweza, nilimradi tu na wewe ujichungi. Hakikisha unavumilia mpaka 40 inafika. Sababu kisha fika tu 40 watakuwa hawana nguvu tena. Tuombe Mungu mpaka 40 ipite. Mimi nitapambana na wewe bega kwa bega mpaka 40 ipite, kila kitu kitakaa sawa, maisha yako yatakuwa ya uhuru. Sawa? Sawa, mimi nimekuelewa. Sawa. Baba, mimi nimekuja hapa kwa upande wangu, naona kama matatizo yanaendelea. Kwa maana tangu umeniagiza mpaka leo ile ndoto haijajirudia tena baba. Na kitu ambacho kinaniumiza saa hizi, baba, uweze amini, ile familia yote wameunganika, wananiambia kwamba shemeji inabidi anilisi mimi. Yaani mimi niolewe tena na shemeji yangu. Kitu ambacho hakipo katika moyo wangu, hata katika jamii baba, ukikipeleka hicho kitu hakipo kwa sasa. Na mimi nahisi kabisa wewe ndo wakunisaidia baba yangu, na kuomba. Mimi kitu sikiwezi. Na kuomba baba. Swala la wewe kulisiwa na ndugu wa marehemu mume wako aliwezi kukwepeka. Nisikwepeshe macho katika hilo. Wewe ni lazima utalisiwa na ndugu wa marehemu mume wako. Sasa baba, mimi sitaki, sipo tayari kulisiwa. Msaada wangu mimi kwako ilikuwa ni ile ndoto ambayo ulikuwa unaota wewe, ukakatishwa. Ile moja kwa moja ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa marehemu mume wako kuja kwako juu ya muundo mzima wa maisha yako wewe na familia yako. Sawa baba, mimi nimekuelewa. Ina maana kwa kuwa sijaota tena ile ndoto ndo huwezi kunisaidia babangu. Sasa naomba uende nyumbani uniletee nguo yoyote ya marehemu mume wako. Tukipata shati, suruali, singlendi, hata viatu ambavyo aliwahi kuvitumia, uniletee tufanye kazi. Kwa namna nyingine nitakusaidia binti yangu. Baba, nguo za marehemu mume wangu zimechomwa moto. Sina kitu kimoja baba. Ndugu zenu ni wachawi. Walijua kabisa nini tunaweza kukifanya. Hauna kitu chochote ambacho kipo nyumbani cha marehemu mume wako ambacho walivaa. Nguo zote wamechoka. Baba, nimekumbuka. Hiki kilingi alinivesha mume wangu kipindi anaumwa. Hiki ndo nilichobaki nacho baba. Hiki kinaweza kutusaidia. Kinaweza kikawa msaada kwangu baba. Kitu alichomiliki mume wako kina nafsi ndani yake, na kila kitu kitakaa sawa. Naomba unipe Mungu na hiki uniachie. Huu ndo msaada pekee. Na kama hiyo ndo dawa, naomba uitumie vizuri babangu, hiyo msaada kwangu.
nishafanya mengi mengine, lakini bado ninajipa imani, pengine zamu yangu kesho. O dunia, simama nishuke, yamenzidia mengine yananiremea. Nalifuta kulia kushoto linatiririka, nakazana kukimbia ila bado yananifata. Nikipata wao wananuna, nikikosa wao wanafurahi. Nikipata wao wananuna, nikikosa wao wanafurahi.